Deborah ni enjoy, maisha mafupi ni sizai. Pu pu, wanini niteseke no, niteseke, unaniona mazembe yo. Deborah ni enjoy, hey hey hey, girl I diamond you. Wani miteseke kero, nani naziweko yawa. Kama kupenda nango, heri ni mupende mama yangu. Hey! Kama ni kupenda yoyo, heri ni muisi na peke yangu. Yawa, uniteseke kero una mawina wango. Bora ni mjoy, hey hey, yose na ukoteze lo, kaku koteze, nani ni di teteze lo, hey, bru, pa, pa, adi di teze, hey, come on, planti man, come on, no, hey, yani pigie huyu, Saida, sana Mombasa, bora ni mjoy. Video, ni video kwa na banda wa video. Hello Asaida. Uda dadeku. Mwanangu ni misasi jam Nairobi mie. Mekumisi. Ni memisi mazi. Nimemisi ma vitu mingi. Nimemisi hiyo smiley bana. Yeah, hiyo kibadera pale kwa beach. Yuatingiza kweli. Niko kibaruani tu. Nala tu kazi, nala kazi, nala kibarua. Tani umevaa nini hiyo? Umevaa nini? Hebu zunguka hivi nione vile. Zunguka nione vile. Vile na nyuma. Yaani unaogopa nani? Kwani mdosi hayuko? Yuko. Siende kwa room yako naenda kuonyesha kitu. Nataka kuonyesha kitu. Zunguka zaidi, anisaidie tu mara moja. Azunguka nataka kuona vile nyuma ya tikitana. Hey Zaida, yuwabeba kweli mzigo yule yale. Kwani ujavaa kitu ndani? Azioni line ya yate, line. Oh, umevaa katakundu. Katakundu ni... Pao, hii ndiyo itwa katagundu, ya neonekani, iwaingia gunduni. Ja? Mwenyeze, umevaa katagundu kweli, unanidanganya wewe, Zaida wewe. Wewe mrongo kweli, mrongo. Ya, umevaa wapi, mwona zioni laini ya katagundu hiyo. Hebu nione, hebu inua hiyo sikati yake nione makatagundu. Nione ni kala gani. Suinue, kwani yuogopa nini? Yua peke yako kwa rumi. Suinue. Paye chipo, ya 50. Ni kidogo mwanangu. Kupaye chipo kwa suinue tu. Saa, hata ni kununulie chipo, alafu tu ni kupigie. Hey, vaku. Katakundu kweli. Nyani yaoni kondola. Hey, wasichana wamepata kitu kwa Nairobi. Nairobi bado ijui mapenzi bana. Niko na 50 kweli. Hata nikuleza 150. Kuleza. Kuleza. Saida, umeona nimekutumia 100, ni Saida Makenzi. Saida Makenzi, si ndio?
Imeingia. Mimi nilikwambia sasa unaniomba chip ya 50. Maana nimekununulia ya 100. Umepata yule mtoka huko nini? Mapenzi tunajua mapenzi. Sasa Saida zinimeza kutumia hiyo. Sio nini? Sio inua skirt nione hiyo. Nataka kuona kama umevana, nione mapaja tu yako. Mapaja yako brown, siuinue. Saida, siuinue skirt nione kitu kama umebaka takuu. Banda ulinaeza. Saida, inua tu daka moja, wapa nini? Saida, siuinue tu skirt nione, si nimekununulia chipu, nimebaki 20%. Banda olimebaki, imebaki 20. Saida, si ununue inue, banda olinaeza. Si inue tu mara moja nione kama umevaa katakuu. Si inue mpenzi, kwani mbona wafanya hivyo? Inua tu skirt, nione. Si niko peke yangu, niko kibarua. Inua nione juu kama umevaa tu. Si inue, imebaki tu MB, tafadhali Saida. Saidia mwenzako Saida, Mackenzie mwanangu. Mpenzi wanifanyia hivi, banda linaeza. Sasa huyu afuleza mia yangu moja alafu anakataa kuninunulia kitu ya. Na niomba jibu na kutumia mia unakataa kuinua. Sasa nitabia gani? Hello? Saida. Sasa si nilikwambia hiyo banda nitaiza na nilichukua nini ya 20 MB. Nakwambia uinue kitu unainua. Si umeniomba chips nimekutumia. Sasa pesa yangu inaenda bwana, nataka kuona. Swali nyeti ni si nimekutumia pesa ama ni reverse? Mtu akitaka kukuonyesha mapenzi alafu unaleta nini? Mbona ulikuwa umesika hiyo video call kama utaki kununua? Unanipima nini? Kama hujavaa kitu ndani si unaambia mtu. Mbona unaniambia umevaa katakundu? Kwenda huko, nitareverse hiyo pesa. Nadhani nakufanyia kazi. Mimi ni bara nilikubara wapi wewe? Nilikubara? Tafuta mtu alikubara ukiwa mdogo, mimi sijakubara. Metoka bara, kwani ukitoka bara unaniambia nini? Unaniomba chips na love na unakataa kuni. Wewe nilizamalizana na wewe nikitoka Mombasa, uziwa kuja kuniambia ujinga wewe. Najua Nairobi. Umenizinda juu usiku yote nikiwa Mombasa na reverse call. Fanya kazi yako hata kuni. Mimi nilikuja pia kazi yenye unafanya hapo ndio nilikuja kupakia mdosi wako rangi. Wacha viongo na amani, wacha kusumbua wanaume ya watu. Unadhani hiyo nyuma yako ni maendeleo? Mimi siangaliange nyuma ya wanawake. Nilikuwa nakupima kama una akili. Unaniomba chips na kuhurumia alafu unakataa kunini na kwambia banda linaweza na utaki. Usiniletee hiyo mdomo yako. Sijui hata kama wewe ni mtoto wa Mackenzie. Huyo baba yako wako kwa jelani, ndio tabia zako. Tunaitwa Zaida Mackenzie. Usiniletee. Mimi ni engineer, sijui hata unyuafraia uko na engineer. Sinileta hiyo mchezo yako. Siwai nipigia simu, siwai zika video call yangu tena. Na nunua bundle na nunua toa paka mia kwa bank account. Na kutumia chips alafu na niletea madharao. Mbona wanionyesha madharao? Suniambia unanionyesha katagundu alafu wanionyesha madharao. Nilikuomba madharao. Usije kuniletea wewe. Wenda huko, yuwa sura gani wewe, wewe una sura wewe. Uwa niambia nini? Usiniletee mdomo. Wenda huko. Hata ni reverse hata hiyo pesa unabani umeniweza. Bora ni mjoy. Maisha maigumu niziwai. Ni kama ni kupenda ya wa. Eli ni mupende mama yangu nango. Hey! Ikamani, hata hiyo vuleza ningevulezia mama yangu. Wachana nayo, imezaa enda kwa maji.